kwa sababu lazima niende Kirinyaga. Kwa hivyo governor na makasisi wetu nataka kusema asanti. Within a very short time you have convened this very good service, na nataka niseme asanti. And mimi sikuwa na wasiwasi, mimi naelewa watu ya Kirinyaga. Nimekuwa hapa miaka mingi, I've been here for a total of 9 years. Na nyinyi ni watu ya kazi. So nilijua notice ya 4 days, it's okay. Kama ni county zingine labda ningekuwa na wasiwasi. Lakini mimi naelewa watu ya hapa Kirinyaga, na nilijua ya kwamba hatutakuwa na shida hata moja. Watu wa Kirinyaga, mliokuwa Dwaito, eh? Happy New Year. Nitoga gado drage shokia. Nimona jabeno yito. Ino akinya farangatagati. Nimona re akinya wega. The mudio ne igredi yo yomono ni adu are. Ni adu akire nyaga nima. Uria nima muaje kire. Na jabeno ma. Twari hado acheke. Idwe tutire shuo cia kanwa cia kuigana. Shako mshokeria gatho ne mahoya manyu na kura iria mwatu heire mane mwatu ikire wega adu akirinyaga adu haja beno nani kuma goroine ya kwa theine amukirai gatho ciakwa yeto tingihota kumuriha no ngai ukamuriha na ne tumuhoyagira ma kwa sababu mheshimiwa rais unajua ikirinyaga hao watu ni wajabu. Na ndio ulisema tukuje hapa nikafurahi sana. Hawa walikuwa wamepewa running mate hapa. Wakasema hapana wachana na hiyo. Tutakaa hapa kwa William Ruto na Rigathi Gachagua. Hapa Kirinyaga ndio ilikuwa headquarter ya deep state. Mipango yote rais ya kuangaisha wewe ilikuwa hapa Kirinyaga. Sasa hao watu ya Kirinyaga wamepewa running mate, ndio headquarter ya deep state na system, wakapuuza running mate. Wakapuuza deep state, wakasema sisi ni watu wa William Samoe Ruto. Adu Wakirinyaga ni watu waniliwedo. Ona idhu na jabana nitu wedete kwedo. Kana nyua timia mwishiri ya ninyu mwedete kwedo. Garo ya kwa nirakena. Garo ya kwega tuma tuma. Garo. Hau mono hau mono hau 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 hau. Kono muhingure ngoro ya jabeno ma ni raigua ega na yakweka igua ega mono muramenya kaundu uria nyi ndakibangeirwo ni mundu uyu andu acio uria mabangeire ma ni mwatwikire wega na tutikanoga ni gucokia ngatho no nginya tuke tumurutire wira na ndio rais wetu amesema Kirinyaga iangaliwe vilivyo kwa mambo ya maendeleo na kwa mambo ya watu ya Kirinyaga. Na ndio ameweka watu chungu nzima kwa serikali yake kutoka hapa Kirinyaga. Kwa sababu nyinyi upendo wenu ni wa ukweli. Tena watu ya Kirinyaga wakipewa kazi wanafanya. Wacha nisimamishe viongozi hapa muone mambo ya Kirinyaga vile na